roho wache. Na shetani ni mjanja. Mapepo marwa mpaka nguo na choo. Haleluya. Mapepo ni yale yale. Chuma nilikuwa naambia watu, ukikemea mapepo pengine hana wana msali wache na nguo ya choo. Ya, irashuki. Akienda, anakuja na nguo ya green. Na kwa hoi, tayari, jirani, ni malaika, Gabriel. Sasa utaanza kumweleza shida zako. Na akienda kurudi, atarudi sachofu. Wacha kupinga sachofu sasa. Sasa uweze kuelewa. Paka uweze kufundishwa mambo ya kiroho kabisa na uweze kuingia. Na uelewe. Panukazo. Ah, mama, querida.